Mtazamaji wetu, tunakuletea hii leo taarifa hizi zikihusisha ishu zima ya matumizi ya dawa za kulevya, lakini namna ambavyo baadhi ya mashirika na taasisi mbalimbali zimekuwa mstari wa mbele kuendelea kusimama kupambana na kutoa elimu ya uraibu. Na kwa siku ya leo, mtazamaji wetu, tumeweza kuzungumza na ndugu yetu huyu kwa maana ya Nojo Kushoka, ambaye yeye ni muasisi na mkurugenzi mtendaji kwa maana ya shirika la Deploy Nurturing Gallery lililopo hapa mkoani Arusha kwa maana ya DNG Tanzania, keza kuzungumza namna ambavyo kama shirika hilo limekuwa likiendelea kutoa elimu hususan kwa wanafunzi. Kwa hiyo tumeweza kuzungumza naye mambo mbalimbali. Moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumzia ni kama vile ambavyo wanaendelea kutoa elimu kwa jamii hususan kwa upande wa wanafunzi wa shule za sekondari. Na kumbuka kisa kile ambacho kilitokea pia kikaripotiwa kwa maana ya mwanafunzi mmoja aliyegundulika kwamba alikuwa anauza biskuti zile ambazo zilikuwa tayari ni dawa za kulevya. Kwa hiyo naweza tukaona namna ambavyo kama taasisi ama mtu mmoja kwenye jamii taje kuendelea kusimama kuhakikisha kwamba tunakabiliana vema na ishu ya madawa ya kulevya. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Kalam TV Online, channel ambayo imelenga kuhakikisha kwamba inafikisha elimu kwa jamii. Lakini kubwa zaidi, endelea kushare, comment na weka maoni yako hapo tuweza kuyafanyia kazi. Hapa ni sehemu ya kile ambacho tumezungumza na ndugu yetu Nojo Kushoka kuhusiana na kile ambacho anakifanya, lakini eneo hilo la wanafunzi. Karibu sana mtazamaji wetu tuweze kuungana na ndugu yetu Nojo Kushoka. Naitwa Nojo Kushoka, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la serikali la Deploy Nurturing Gallery kwa maana DNG Tanzania. Ofisi zetu ziko Arusha hapo maeneo kwa Idi Sakina. Kimsingi sisi tunahusika na masuala ya uwezeshaji wa wananchi katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, za kijamii, elimu, za kiraia na vitu kama hivyo. Lakini tumekuwa pia tunafanya shughuli za kufanya uhamasishaji kwenye mashule kwa maana ya wanafunzi wafahamu kuna issue ya madawa ya kulevya ambayo of course ni janga kubwa sana la kitaifa na kidunia kwa ujumla. Na unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini tumewafocus au tumelenga kuwafikia wanafunzi? Tumelenga kuwafikia wanafunzi sababu tunajua wao ndio jamii ya kesho, na kundi la wanafunzi ni watu ambao wanapenda kujifunza vitu vingi, kushawishika, kujaribu hichi na kile. Kwa hiyo tukasema ni vyema tukawafikia katika nafasi ambayo tunaipata ili kuweza kuwafundisha na kuwafahamisha kwamba bana, haya ni madawa ya kulevya, yao yatambue kuna aina kadha wa kadha, lakini pia ufahamu madhara yake yanakuaje. Na kiwalisha tulikuwa tunafanya kwa kushirikiana sana na jeshi la polisi, kwa maana tunakwenda kukutana na wanafunzi, tunakuwa na vitu kabisa halisia